And this is my territory. I'm elected here. Where did you go from money? Nataka kukanya saroraini wajiko mwedia na pia Kioni Jeremiah Kioni hapa hata fa sufuria tena na abio ninaogea nikiwa mjumbe ambaye ameshaguliwa. Mimi ninataka kusema mbele ya serikali yangu ya UDA, mimi ni mtu wa UDA na nishaguliwa na UDA na siwashiri na hiyo maneno midomo ati uchumi. Unajua anakuja na mambo jingi ya mambo ya uchumi agasijui nini uchumi. Tugojee baka next year. Na hakuna serikali inaweza simamishwa bila kukata kodi. Let me tell you. Tupiga makelele, tupiga duru. Hakuna serikali itaendelea hata nchi saije bila kukata kodi. Kodi ndio ujenga barabara. Kodi ndio ulete maji. Kodi ndio ulete madawa katika hospitali.